tofauti kati yetu na wale tunashindana na wao ni kama usiku na mchana. Wale tunashindana na wao wanatuambia hadithi za jana na juzi. Sisi tunapanga uchumi wa leo na kesho. Wale ambao tunashindana na wao wanatuambia ya kwamba wanataka kurekebisha katiba kufaidi viongozi. Sisi tunasema tunataka kubadilisha uchumi kufaidi wa Kenya wa kawaida mamilioni katika Tanzania. Na hapo ndipo tofauti iko. So wa Kenya wako sasa na uhuru wa kuchagua. Aidha watachagua watu wa jana na juzi, ama sisi tunapanga leo na kesho. Ama watachagua wale wanapanga kubadilisha katiba kufaidi viongozi, ama sisi tunapanga kubadilisha uchumi kufaidi wa Kenya wote. That is the contest, and that is the difference.